بسم الله. الحمد لله المحمود على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل الضلال، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، جبله ربه على جميل الفعال وكريم الخصال، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه خير صحب وآل والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، هذه التكفسيمة كلوس حور عين أما ذو أيامبيلي أربينانان أربيناتيسة سورة الصافات بس ذيكو أيان جينة تنقذيمة كتك الواقعة كتك سورة الرحمن كتك سورة النبأ بس نجنز ولا نجنز Mungu amejalia jaza ya kila mwenye kufanya khair duniani na kumwamini yeye, amejalia na kuandalia vitu uwezi kufikiria katika akili yako kabisa, fauqal khayal, eh, nasema zungu beyond imagination kadri utakavyofikiria. La ainu ra'at wala udhunun sami'at, hakuna jicho lolote liliona wala sikio lolote lilosikia, wala khatara ala qalbi bashar, hata kumpitikia katika moyo wa mtu itakuwa hivi au hivi, la abadan. Kadri utakavyofikiria basi ni aqal ya vile ulioandaliwa wewe mumin, insha Allah utapungana peponi, aqal ya yale ulioandaliwa, kwa sababu lugha yetu ya kidunia haiwezi kubeba memori kubwa ya maandalizi ya peponi, au vipi? Memori zetu za kichwani haziwezi kubeba ukubwa wa maandalizi ya Mwenyezi Mungu, nuzulan min ghafuri rahim, subhanaka rabb. Sisi tunaambiwa katika Ramadhani sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ale chembe tatu tende au tano, halafu anywe maji, ambayo tende ile aina fruti yoyote kuanzia tende na nyinginezo ni matunda ambayo kama mtu ana njaa pale pale ina chemical reaction inatokezea katika tumbo, inatoa energy ya haraka ya kuhitajia, si kama unapopiga kipila unapopiga mseto au ugali utachukua muda hata waanze kunini kudecompose na kupa energy, lakini matunda hasa mtende sunna ya Mtume kufuturu kitangulizi, alafu unapata nguvu ya kutosha na sali maghrib na nita kusali taisha tarawehe baadaye akaja akala tende ngapi zilizokula zinamsaidia energy ya kutosha ya baada ya somo ya siku nzima. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu anatupa mfumo kama utatizama namna gani ya kula. Kwanza kinywaji ya kusafisha safisha kuteremsha kila kitu fasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabuna fi jannati naim suratu min awalina wa qalilin min akhirin ala sururin maghduna, wamekaa katika viti vyao muttakiina alaiha, huko wameegemea mutakabilin, wanatazama mtazama yasufu alaihi wildanun mukhalladun, vijana kwa vijana maisha ni wavulana wenye kunini kuandalia biakwab alkub tabani cup kwa kizungu sana, makas kuhusu ni glass, kub ni kas ni glass, na vipando vikombe na glasi kubwa biakwabi na abarika birika sasa hili wa kutoji ibriq abarika wingi wa kaasi min ma'in, akwab na kaas
yenye mikono ya kushikia, kushika kama glasi tuko nje, wakasema la yusaddauna ana wala yuzimu. Kwa hivyo kwanza unakunywa, hakupandishi ulevi kichwani, ukaona ufahamu unachokisema, la yusaddauna, viumizi vichwa wala yuzifuna, yapotezi akili. Sababu kishamaliza kunywa, je, inafuateni wafakihatin mima yatakhayarun, wanachagua matunda wanayotaka. Hivyo hatua pili baada ya kinywaji inafuateni matunda, wafakihatin mima yatakhayarun. Pale nini unaanza nini kufanya ku warm up injini yako ya digestive system, eh? Ukisha warm up sasa iko tayari kupakia sasa, eh? Haya unakuja wala lahmi tayri mima yatakhayarun, toa minofu ya nyama ya aina ndege yote. Ndege yote ikiwa kuku, ikiwa njiwa, ikiwa ndege ina lahmi tayri mathalan, na kwa sababu lahmi tayri ni hafifu kama nyama ng'ombe, lahmi tayri mashtam. Halafu kishashiba tena za kuja starehe wa hurun ain, kwa hatua hatua za kwenda وحور العين كأمثال اللؤلؤ المرجان. لما يبون يندوك من حور العين شرطوا شرط مسجد المزامين. لا سبسي. لكن زمان بانجليو رجعوا ليتا بوينتي كانت كسورة الواقعة. يجيو كم بونو بقولا ما تون لكم هذا السير نو بقولا سيسي. ولا بابيا تون بولي شجاع ليتا ما تون رساسا. ليتا ما تون غوا ليتا ديزي ليتا باباي سيدنا وفانيا. والله kama tunafanya kutanguliza matunda alafu tukala chakula, kwa sababu engine ya gari ni mfano tu kwa engine zetu za kusaga chakula kilo hili. And ana elementary canal yetu, digestive system yetu, jihazi hazmi kwa Kiarabu, jihazi hazmi hii taba ina mpangilio wake, na sunna hajaja Mtume kwamba kula chembe chakula kenge au tano na maji, eh, ile afalafu nini kwanza, kwa sababu nini ile engine na iwoma kwa sababu inapiga start gari, alafu unashughulika kaza, ukisha baadaye kisha kwa moto tena unachanganya, au sio, unakanyaga kadhalika. Tumbo ukitaka kukanyaga kwa lahmi tayri, kwanza anza fakia ni matakhayarun asallahu ala. Tabia hii tafsir, eh, ya kufahamu baadhi ya mambo. Kwa wale wanaosema kwamba nini si vizuri kula matunda baadaye, nafikiri hawajakosea. Na Qur'an tu kabisa haikosei. Qawlul haqq min al-haqq. Asiya. Tayib, tumefika katika aya 50. Shumaliza 49, sio? Leo tunasoma 50. Fa aqbala ba'dhuhum 'ala ba'dhin yatasaalun. Labda nisome tu ili kwa ajili ya kuconnect. Tumesema kule aya 49, a'udhu billahi minash shaitani rajim. وعندهم قاصرات الطرف عين او محو العين سيو كانهن بيض مكنون تكونوا ناكن محو العين وين ماتشو يعني يستح مزوري كانهن كما كون بها هناك بيض مكنون مياي يلي يحفظيك. فاقبل بعضهم على بعض يتساءلون. فاقبل بعضهم على بعض يتساءلون ومكابليانا ونولزانا ناني هاو لكابليانا بلا شك يتكواني نكابليانا نواتوا بيبوني كتو كان ما يلينو فوتيا. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين. قال قائل منهم إني كان لي قرين. قال قائل أمسماجي منهم ميونغوني ماو تتكونين وكونين قال أمسما قائل مسماجي منهم ميونغوني ماو إني حقيقة ميمي كان نلكوا لي كيوانايو قرين رفيق كان لي نني كيتو تشونو جيكي ملك الملكيه لام لي نلي كان لي
nilikuwa nacho kitu, nilikuwa nayo, nilikuwa navyo, ilikana li. Nini? Ni qalin. Wa ma maana qalin? Ukichukua kauli zinazofasiriwa, kama alivyosema kadha Mujahid annahu shaitan, wa kala Ibn Abbas kanao nini? Alrajul yakunu lahu sahib, sahib na asli ya maana qarin nini? Asli ya maana qarin, ukitafuta katika kamusi na kumbe zawji au rafiq, zawji spouse, husband, spouse, husband, mume, mke, mwenziwe, qarin yule mwenziwe, partner wako. Lakini ukenda ukitafuta maana chungu zima ya neno qarin, ni associate, mate, roommate, classmate, eh? Na kwa hiyo mate wako nakuwa ni mkeo pana, oh, si nyumbani, oh, si mate. Associate unajili naye katika biashara, companion, sahib, sahibi yako, oh, si fellow. Kwa hivyo, lakini hasa pia maana pea, natumia qarin fulan, yani mke wa fulan, ni kitu kinatumika sana katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo hizi maana zote hizi, halafu unakuta neno kwa Kiarabu, compare this with that, qarin baina hadha wa dhak, eh, qarin, yani compare, linganisha, na ina associate na mambo mawili, sehemu mbili. Kwa hivyo qarin hapa tukitafuta maana yake ni hal mke, mume, shetani, mtu alikuwa kafir uko naye pamoja, hata kubabaisha kutoa tikani, na tazame maana zime qala qailun minhum, nani hama rafiki ala sururi mutakabilin, sio sijui ukasema huko ala sururi mutakabilin, sio mekaa katika viti vyao wamekabiliana, wanazungumza hali ya tesoga, huyu kapandisha mguu wake juu, huyu kaweka mkono wake kaegemea kwenye kiti chake cha nini, makochi special, na huku analetewa, anapitishiwa glasi zao na kunywa. Akhi, mnajua wewe, qala qailun minhu, anasema moja, unajua kana li qarin, nilikuwa na nani, na rafiki mimi, yaqulu a innaka la min almusaddiqin, yaqulu aya 52, yaqulu a innaka la min almusaddiqin, aliyekuwa akiniambia hivyo, wewe ni katika wanaosadiki, wanaosadiki kufufuliwa, kuwekwa mbele ya mstari, kuhukumiwa pepo, moto, sijui unasadiki wewe? Na huku anamcheka, inna alladhina kafaru kanu min alladhina amanu yadhakun, makafiri walikuwa wakipita kwa wale walioamini wanacheka, wa idha maru bihim yatahamazun, wanakonyezana, huyo kapita mjinga huyo moja makafiri hao, wa idha maru bihim yatahamazun, idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin, wakifika kwa wenzao, leo basi nikupe, nikupashe ndugu yangu, nikupe joki leo, nimkuta fulani fulani, haita kufanya maskhara yote. Fadha qalabu ilalim min qalabu fakin. Wa idha rahum qalu inna haulai madhalun. Wakiona hao ndo wanapotea hao. Mpumbavu. Haya yote wanasema makafiri. Wanajua na hao ndo wanajua. Kwa hivyo fama ursilu alayhim hafidhin. Hajapelekwa kwamba wao ndio wachunge, wahifadhi, watizame habari zao, waeleze ya kuhusu na watakenywa. فاليوم ليو الذين آمنوا من الكفار ليو الأمين وتنبي الكفار وتكافني ويضحكون وتشيكا من يكو تشيكا مشو أصلا هيو لافس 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 ذا بيست من يكو تشيكا مشو نو تشيكا بزوري أصلا يوان الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار على الأرائك على سرر aina va makochi na nini, lazima kuna armchairs, kuna Morris chairs, kuna nini, kuna aina mbalimbali, huku na surur, huku araik, arika,
أريك موجة أرايك يجي نا الأرايك ينظرون نا طبعا wengine wanaweza kusema makochi ambao tunaweza akajitupa kalala hapo hapo taikunduka sikuhizi wanaita viti ukikunjua anakuwa kitanda ukikunja anakuwa kiti cha kuegemea sofa cum bed sofa cum cum sofa cum bed sofa au bed ndo hizo hizo tena huko lakini aina special sio za duniani kwa hivyo hapa wanakaa ala suri mutakabilin Walezia, unajua mie, kana li karini huko, nilikuwa na mpumbavu mmoja huko. Rafiki yangu, tena tukua marafiki jirani, nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango. Yakulu, aina kalami na nusadiki. Hivo wewe, na ujinga hako, katika miongoni mwenye kusadiki. Aina kalami, la mina, aina na la, taukid ala taukid. Bila shaka, hakika, kutia nguvu. Hivo kweli, hakika wewe, unaaza, unaamini kweli. Na hiyo dalili ya kuonesha kupinga kwao na kukanusha kwao kukubwa kuhusu kiyama na hisabu na pepo na moto a innaka lamina almusaddiqin a in aidha mitna wewe fikiri moja tu anavyo aidha mitna wa kunna turaba wa idhaman a inna lamadinun aidha hivyo baada sisi kunna aidha mitna baada sisi kushakufa wakuna turaba na kisha kwa nini mchanga udongo wa idhaman na mafupa a inna hivyo kweli sisi la madinun araita ladhi yukadhibu bidin maliki yaumi din la madinun sio deni hapa maliki yaumi din mfalme wa siku ya Sikuwa nini? La, ya madini sikuwa malipo. Ni kiyama, lakini katika sehemu lukua maliki yomu kiyama, la maliki yomu dini. Kiyo kiyama chene mnani ndani yake kutuko muhimu hapa hata kutaja, kuna kulipo hesabu. Araita ladhi yukadhibu dini. Anakadhibisha kwamba kuna malipo. Ana maliku hadha yomu dini. Na? Anasema, ana maliku hadha yomu dini. Naam, ana maliku hadha yomu dini. Naam, mimi ni mfalme. Waisi kwa malipo, kila moja atamlipa mwenziwe, alimdhulumu, alimnyang'anya, alimwibia, naam. Kwa hivyo hapa, a inna lamadinun, hivyo kweli sisi, tutalipwa na kuhisabiwa, tutalipwa na kuhisabiwa, fahamika, kule, a inna, kuna lengo lako, nita kusema, idha mitna kuna turaba na idhama, a inna lamabuluthun, tutafuliwa. Kuna kufufuliwa, hivyo tutafufuliwa sisi, hivyo tutalipwa sisi, tutahesabiwa sisi, kuna mambo kadha kadha yanatokezea. Kwa hivyo hapa imetumia la mabathun, hapa la madinun, sawa . Kwa hivyo hapa, aina la kara, yakuluna, aina la marduduna fil hafir, aina la marduduna fil hafir, aidha kuna idhaman nakhira tutarejeshwa sisi katika hali yetu ya mwanzo baada ya kushakuwa mafupa yaliyoza kama tarudi qalu tilka idhan karatun kurejea kwa nini khasira tutapata hasara kubwa sisi kwa anacheka hasara kubwa tutapata idhan karatun khasira fa innama hiya zaja wakati wanafanya maskhara hapo hapo kasukumiwa chuma fa innama hiya zajratun wahida ukelele mmoja tu fa idha hum bisahira pa fa hapo hapo idha hum utaona hao bisahira hiyo naipinga kukataa na kukanusha la madinun bisahira kwa ajili ya nini kwa lidain kwa malipo hata ukitizama ya lazima manu idha tadayantum bidainin ila ajali musamma faktubu simnajua ayai lazima tujue katika sura al-baqara kuna aya ndefu kuliko aya zote za msafu mzima aya tudain ukishatoka hapo tena ukifungua ukurasa umebakiwa na aya tatu nne tu kwa mko safarini na nini mwandikia halafu inakuja nini
aya tatu za mwisho na amna rasul tena ila mafsamatu mafila mentum bi mafia nfusu. Kwa hivyo aya ilikuwa refu kabisa, ukurasa mzima tokea mwanzo yenye mloamini mkikopeshana idha tadayantu bila. Kwa hivyo dain kukopesha, kama kwamba mtu kimpa wewe unakuwa na dhima deni juu yake, lazima ulilipe. Kwa hivyo yaumi din ad-din huwa din ina dina inda Allah al-Islam, au sio? Din ndo dini, wa dain ni deni, na dain wa dini, dini na kutaka kila moja mpe haki yake, usimdhulumu. Ukidhulumu utasimama lidini kwa ajili ya hisabu. So kitizama panazunguka pale pale, maana dain wa dini, au sio? Kwa hivyo ad-dini ni hasa malipo. Kwa hivyo hapa a inna la madinun, hivyo kweli tutalipwa na kuhesabiwa kwa dhulma nilomdhulumu yule na yule. Naam. Sasa hapo wakati wanaulizana, kala qailun, sio kasema msemaji katika wao, minhum miongoni mwao, baina ahli janna, kwa sababu hapo unachukua maana nini? Ala sulul mutakabilin, ikiwa kule kakupeleka kwenye maudhui ya nini, ya kugombana watu wa motoni wenyewe kwa wenyewe, walikuwa wanapigizana kelele, sio? Wa aqbala ba'dhum 'ala ba'dhin yatasaalun. Ukizama katika aya 27 sura hii, wa aqbala ba'dhum 'ala ba'dhin yatasaalun, asibu qalu ainnakum kuntum ta'tunana 'an al-yamin qalu lam bal lam takunu mu'minin وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون وتهون جاذب هابا ونقبليانا ونيك ونيك لكن موتوني نانا قوما ضعيفون علما ما بباريواونا وقبواونا ما بوناساو ما بوسيواو هابا ونبشانا ونكتوكانانا ويدو سباب ويدو رتفاني توابدو مسانام ويدو رتفاني ايبي kambela wenyewe sisimu kucheni mefatu wenyewe sikulaumu ubishani ikuwa motoni, sasa hivi mazungumzu peponi. Ikuwa ya 27 yetuambia nini? Wa akbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun ashabu nari, wenye kwa wenyewe hapa, fa akbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun ashabu janna. Kwa hivyo kizama tika 27 aya lazima ujue context yake, سياق مزغوم ذاك نكون يبر جان هابا على الجنة ونزغوم ذاونيه كتكفت ذاو كتكستر ذاو. قال قائل منهم إني كان لي قرين إني لكو على رفقي أنجو من زانجو باتنا أنجو تفع بيشارة فموجة يقول أئنك لمن المصدقين أنت أكون توقف كيماني بان كنيبا كلا حوجة وانا صديقي وبمبابه kuna kuhesabiwa ushageuka. Hebu wewe fikiri mafupa haya vipi atarudi tena hata kwa binadamu tena? Naona lakini Qur'ani imetoa hoja kutosha, nasio wadharaba lana mathala wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama yarmi qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra atahyisha kama alivyofanya mara mwanzo. Hoja simple, nasio kuja kwa nini umekujaje wapo mkuja mwenyewe? Nani kaumba mbingu na ardhi? Nakuja wenyewe pia. Wenyewe anasema khalaqana Allah. La yaquluna Allah. Anasema hadha ndio aliumba. Kwa hivyo na hivi pia hii si kubwa mbele ya mbingu na ardhi kubwa. Azia. Aidha mita alikuwa anakuambia anaendelea a innaka lamil musaddiqin wa yatka nu sadiqi aidha mitna wa kunna turaba. Tukishakufa na tukawa udongo wa izama na mafupa, a inna lamadinun, hivyo sisi tutalipwa na kuhesabiwa. Qala, atasema nani? Atakayesema yule aliona mwanzo au malaika au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au qala, wetazama maudhu ndani yake inasema nini? Qala hal antum muttali'un, ye nyinyi mnaona? Itla'a kutazama kitu, mnatazama huko mkaona mambo, hebu simameni hapo au tazameni screen hiyo nchi kubwa kama ukuta ukubwa screen. Mfano sisi hapa wenye matajiri au sinema, ukenda utaona ni screen kubwa
au sio? Binadamu kapewa akili ya kuweza kuchukua filamu pahala akai nini, akaionyesha mbele ya screen kubwa ukuta mzima, na watu wakakaa inshallah mita 50 nyuma au 60 70 wakaona picha kubwa kama kombe kuchini, au sio? Tabii kwa binadamu kuweza kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu kwa hudhurisha wale waburiza til jahimu li mayara, na usogezo jahim kama tulivyosema jana, usogezo. Kwa nini kamato kwa 70,000 zimam kamba 70,000 na kila katika kila zimam na nini 70,000 malaika wanaburura moto, njoo usogezo waone sasa vipi naburura moto naburulika. Wewe usikae ukafikiria kidunia. Characteristics ya mambo yote, properties ya mambo yote ya kidunia yaache hapa hapa. Vipi itakuwa kule? Kwa sababu hii dunia hii kuna mambo yatokezea mwenye unastaajabu. Sio? Nguvu zako za binadamu, fikra zako za kuweza kunini, kuweza kuona mambo ukanini, ukaweza kutakhayal, kuimagine yana mipaka fulani. Mipaka yetu shetani atumuone na jini. Mipaka yetu malaika atumuone. Usisikie bwana, tumuona malaika akateremka mbinguni akaja kakaa juu ya al-Kaaba. Malaika utakuona, malaika utamuona siku hiyo. Awi. Labda katika ndoto atuseme tunaweza kwa kaona kitu kama kaisikia malaika, Allahu alam. Tujui. Lakini sasa kwa kuona watu wa nini wanada ashabu wadha jannatu uzifat, na pepo itakuwa sogezwa eh, kuna wadha jati tamatu kubra ya matadhakar insanu masahabu wa burisa tiljahimu liman yara, sawa, wa burisa tiljahimu liman yara. Na kule katika sura al-Kuwait wa al-Shams, aidha al-Ma'udah tusilat bi aidha bi kutta wa al-Su'ubu nushirat wa al-Sama'u kushitat wa al-Jahimu su'irat, al-Jahimu tupo washwa moto mkali kabisa, wa al-Jannatu uzdifat, na janna itapo sugezwa ukaiona, wa uzdifat al-Jannatu lil-muttaqin ghayra ba'id katika sura Khaf, wa uzdifat al-Janna na itasugezwa janna lilmuttaqina, sio kwa watu wa peponi waone waone raha yake, la, watasugizwa hawa walikuwa kwa upande wao watu wa peponi. Wadhifa aljannatu lilmuttaqina ghayra ba'id hadha ma tu'aduna, hii ndio ahadiyo. Kwa hivyo moto tunasogezwa kwa watu wa motoni, pepo tunasogezwa kwa watu wa peponi, bali na watu sogezwa wanada ashabu jannat ashabu nar katika sura al-A'raf, wanada ashabu al-A'raf wanavuona hawa wanateketezwa katika moto, naona hawa munaamuna fi ljanna wananemesha katika pepo. Ya rab sisi tupeleke huko, ya rab tupeleke huko, ya rab. Ah, hii katika sura al-A'raf majadiliano mpaka waone kwanza uchungu al-A'raf. Hawa watu wana 49% wanataka timize point moja 50 waingie peponi, lakini ambao hiyo moja hiyo tutakutoa ile jasho kwanza, kwanza mpaka muone, mpaka mkaisi kama mnaingizwa huko alafu muone stare uone uchungu, la haikosa hii kwa amali zetu. Tusikirubukizo kutoka ya kelele someni al-A'rafu tapata. Sasa basi hapa, hal qala hal antum muttali'un, ye mnatazama huko mnaona huko, fatala basi hapo katazama fanini fatala basi atachungulia, fatala faraahu fi sawail jahim. Fatala wasi mtamani fulani jirani yako alikuwa akikubabaisha nusra akutoe katika imani ukaingia kufuru, lakini Mwenyezi Mungu akupendelea khairi, azio ambu hal antum muttaliun, qala nani kasema, Allahu ala muumini inaweza kuwa ndio anaambia wenziwe yeye aliona mwanzo, ah, hebu tusamini kule wanageuka, wewe sio mtaka mtu fulani, Mwenyezi Mungu anakuletea karibu yako, unamwona mpate kuongea naye, unazungumza kwani leo unazungumza Amerika, unazungumza Canada, unazungumza wapi, au sio? Ukishawasha
i moja kwa utotok WhatsApp au katia sikioni na earphone zako unamuona chini yako fatala siku karibia sauti safi kuliko mtu anakupigia simu baba mbona sikusikii uzuri bwana hebu sema tu kwa sauti kubwa kule hata ukisema na hamsa kwa taratibu kwa whispering asikia bwana wenyewe anasikia hapo jirani sikiza kuna kitu fulani kadha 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 au sio unamwambia mtu Amerika aliko mbali au Canada yuko karibu na wewe zaidi kuliko aliko chumba cha pili hapo au nje ya mlango au uongo tayari kitu gani kikubwa Mwenyezi Mungu asionyeshe watu wa motoni anaonao na anazungumza na hapo unatia earphone wanaacha toto kwa wanaacha imo nini na Allah imo ya Mwenyezi Mungu haitaki vitu vyote wala achaji imekwisha abadan ukitizama mnazungumza hapo fi jannati tasallu alil mujrimin fi jannati katika nini hal ya mudaththir fi jannati mutasaa yatasaluna wanaulizana katika peponi kama hapa anil mujrimin kuhusu wale wakosefu walioingia motoni halafu hapo hapo story inageuka direct contact na watu wa motoni ma sarakakum fi saqar kitu gani kinachokupelekeni mpaka mkaingia katika moto wa saqar na wanajibu qalu lam nakum min almusallin hatujaa miongoni mwenye kusali wa lam nakun nut'imul miskin hatujaa wenye kulisha maskini zama mambo yaliyokuwa hayafanya mawili haya muhimu sana haya haya ndio sababu walijua walotua motoni haya kwanza ndio muhimu lam nakum min almusallin ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين تلقوت كزاما ديب تلقوت بيزي كتك معاصي فمجنا وبيقاو بيزي مع الخائضين وكنا نهيلو نكب وزيري نكذب بيوم الدين تلقوت كذبشا تلقوت كانوشا سيكوا كياما سيكوا مليفو حتى أتانا اليقين فكتو كافا sawa kwa hiyo hapa vipi wanaona vipi wazungumza nao utajua huko huko siku hiyo kwa sababu linganisha na uwezo wa binadamu na kuweza kuzungumza na mtu aliyokuwa kilomita 2000 3000 4000 huko akaweza kuongea naye kama yuko mbele yake kwa Mwenyezi Mungu kubwa gani aliotupa elimu ya kuweza kugundua mambo haya kwa masatellite yanofanya kazi na ma android yanopiga hatua katika nini katika kugundua mambo mapya na mapya kila siku. Basi kitu kimoja hawezi kufanya. Kutufanyia kama hii picha tunayoona hapa. Eh bwana ukampigia mtu kwa Marekani pop mara kama unaweka nje ya mlango wako. Hiyo hawezi kufanya. Hauna uwezo. Papo kama una mwenyewe kwa kiwiliwili chake na kila kitu. Abadan ila hilo. Auzibu. Hauna uwezo. Unaweza kwenda speed ya rocket. Wakazidisha speed. Baada ya kuchukua masaa 10 na ngapi wakafanya masaa 4 matano kama ilivyokuwa nini ndege za nizi za mwanzo zikapigwa zikaben supersonics nazo supersonics kwa zikipiga speed kwa lakini bado speed ya kibinadamu abadan utalinganisha na speed ya taruju ya malaika wa ruhi ilei fi yawm kana miqdaru 1000 sana mima taudu kama miaka 1000 unahesabu chap chap kufumba na kufumbua la wallahi uwezo wa Mwenyezi Mungu mkubwa sana qala fa al antum mutalaun je mnaona huko mambo hebu chungia kwenye balcony hapo tazama chini huko tazama kwenye moto kile unapozungumza nao kama wako mbele yao mita 2 au 3 anasikia kila kitu fala ntuzani fatala basi atachungulia faraahu fi sawail jahim basi ataona sawa nini maana yake sawa sawa ni sawa sawa ukichukua mipaka miwili ya jahimu huku na mpaka huu wa kulia na kushoto mfano sawa sawa itakuwa ni si katikati hapa sawa sawa masafa huku na huku kwa hivyo sawa ya jahimu Sheikh Sharawi anasema chukua pande mbili basi katikati kwa sawa basi kwa hivyo is the middle of hellfire katikati ya moto eh ule pale popunguza center ya moto fi sawa ya jahimu na dalili ya kuonesha sawai jahim ndio ule mtu mkali zaidi pale pazio faraahu fi sawai jahim qala atasema tallahi laqad kitta tulatul din ama zungumza nafaa kuendelea kesho
majibizano baina tuwape punini na mtu wa motoni, au sio? Hadha wallahu.